safari ya giza. Ya giza. Sali ambao wanaishi viumbe hai ni sali gani? Cheki ujui. Ni sali ya dunia. Ukaridi. Cheni na kuelekeza afya na ingia huko yanatokea huko. Shule. Rafiki yangu baba. Baba ukafanya nini tena Alafa? Amenikataza kabisa sije shule. Kwa nini nataka ufanyeje? Nichunge ng'ombe, nioshe vyombo, alafu nitakuwa niolewe. Uolewe? Ndio alivyosema. Na umri wako hivi mdogo hivi uolewe. Alafa, pole sana rafiki yangu. Asante. Hivi ulishawahi kukutana na mwalimu kumwambia? Hapana. Usijali Alafa. Mimi nitaenda kumwambia mwalimu na imani atakusaidia tu rafiki yangu, usijali. Rafiki yangu usijali Alafa. Haya, ngoja mimi niende madukani. Ah, mimi naenda. Ngoja mimi niende pale. Mwalimu, shikamo. Marahaba, jambo. Jambo. Na shida gani? Ndio umeshatoka darasani vipi? Mwalimu yakuja kuomba msamaha kuhusu ile swala ni kuombea ufe na maneno mengine mengi. Ndio umekumbuka na kuja kuniomba msamaha. Eh? Hivyo mtoto ukoje? Ukumbuka wazazi wako wanagaramikia gharama kubwa kukusomesha. Alafu unafika shuleni unawadharau walimu wako. Mwalimu, naomba unisamehe, sitarudia tena na kuahidi mwalimu. Nani? Na kweli nitakuwa mwanafunzi mwema, mstaarabu, sitadharau tena walimu, nitawaheshimu wote hata marafiki zangu. Hapa naongea ni ya kweli? Ndio mwalimu. Nimekuta nini ndio mpaka ukaanza? Nimekuta nini ndio ukabadilika? Mwana tu walimu, mwanafunzi akiwa nani? Okay, nimekusamehe. Hii tabia yako iache. Hii sio tabia nzuri na wanafunzi wengine wasimize hilo. Sawa? Ndio mwalimu. Ah, nimekusamehe ndio sana. Rafiki zangu nachekea nini? Yaani leo Kristina amenichekesha najua. Eti ananiambia eti ameota ndoto eti darasani eti ameingia sungula. Hebu tuacheni mambo ya kucheka sungula. Nimekuja kuambia jambo moja. Jambo gani? Yaani Alafa kumbe hajaacha shule kwa kupenda yeye mwenyewe. Amekataza kuja shule na mzazi wake. Amekataza na mzazi wake? Ndio. Yaani ameambiwa achunge ng'ombe, afue nguo na cha ajabu zaidi ameambiwa kwa olewe. Aolewe? Ndio hivyo rafiki zangu. Aolewe bado na umri wake mdogo hivyo aolewe jamani. Inabidi tumsaidie rafiki yetu Alafa arudi shule. Sasa sisi tutawezaje kumsaidia na sisi bado ni wanafunzi wadogo? We Happy, usiseme hivyo, hata na sisi tunaweza kumsaidia kwa kutoa taarifa kwa mwalimu. Ndio hivyo rafiki zangu, tufanye mpango tumrudishe, tumsaidie Alafa arudi shule. We Happy, nenda kumwambia mwalimu Victor. Mimi naogopa jamani. Labda Christina aenda kumwambia. Na mimi naogopa labda yeye maafa nini. Mimi nitaenda kumwambia mwalimu Victor. Nasikia?
Haa, tuende rafiki zangu uwanjani tukacheze. Haa, tuende. Haa. Vipi? Mbona niko na nasikia makelele? Nimesikia kama sauti ya mama. Acha acha ujinga wewe. Mama yako vipi? Kweli baba. Ah, muda kufungulia ng'ombe ujiandae kafungue ng'ombe. Mama mama. Mama naye alishafariki. Au ni wa kumsaidia. Alafa. Alafa. Namuone huruma. Wanamrudisha nyuma alafa kwa nguvu zake mora arafa. Mwanabijamu. Jambo. Mwalimu, nikuletea taarifa. Taarifa gani? Kuhusiana na huyu mwanafunzi Alafa. Alafa huyu mtoto? Mwalimu, Alafa si mtoto unavyofikiria wewe. Alafa amekatishwa shule na mzazi wake, ameambiwa achunge, afue nguo Alafa kwa leo. Unaweka na kitu nikuchokisema? Ndio. Sababu jana nilikuwa natoka shule naelekea nyumbani. Alafa akaniambia mkatisha shule na mzazi wake. Lakini Alafa mwalimu msaidia anapenda shule. Sio kwamba nimekuja hapa kumtetea. Hata ameacha shule mwenyewe. Hamna mwalimu. Sawa, wenda asani, hizo nitashughulikia. Hodi. Karibu mwalimu. Asante. Za asubuhi mwalimu. Nzuri mwalimu, karibu. Asante. Naona unaendelea na kazi. Unaona unaandaa zile taarifa? Naziandaa zinahitajika leo leo. Sawa sawa. Tena wametoka kunipigia simu. Umesha kupigia simu wewe? Sawa sawa. Mimi mwalimu na tatizo. Tatizo? Tatizo gani mwalimu? Bila darasa langu kuna binti anaitwa Alafa Masanja. Sasa hivi mbali tunavyosema hivi, ana mwezi mmoja hajafika shuleni. Na sijui chanzo ni nini. Kwa kweli ni mwalimu ni tatizo. Sasa umeshajaribu kufuatilia kwa wanafunzi wenzake? Wanafunzi nimejaribu kuwafuatilia kuulizia. Lakini hawanipi taarifa za ukamilika. Kweli ni mwalimu ni tatizo. Inabidi tuandikie tu wazazi wake barua ili Jumatatu aje shule. Kweli kabisa mwalimu. Na ninavyokujua, huwezi kuniangusha. Umesema anaitwa nani? Anaitwa Alafa Masanja. Darasa ngapi? Darasa la 6. Nitaifuatilia mwalimu. Tutamwandikia barua apelekewe mzazi wake, alafu Jumatatu aje shule. Si unanijua mimi ni mama wa utoro. Nakujua na wewe huwezi kuniangusha. Nitaifuatilia mpaka lieleweke. Sawa kabisa. Na huyo mtoto atarudi shule. Asante sana mwalimu. Haya, nipo hapa naendelea. Haya, wewe mimi nikuache, niende kukaendelea na ratiba zangu. Haya. Haya. Asante.
nakustahili rafiki yangu. Nakushukuru sana kwa vile umebadilika. Hata walimu wanakupenda hapa shuleni. Tena wanafunzi wenzako tunakupenda. Yaani ndio hiyo rafiki yangu. Yaani uendelee kabisa hivyo hivyo. Usirudi nyuma. Sasa rafiki yangu itaendelea. Yaani kwa marafiki bora. Taungana kwa moyo mmoja. Yaani rafiki yangu. Yaani kurudi nyuma rafiki yangu kabisa kaniangusha. Nitakuwa na rafiki mbaya hapa shuleni. Kwa rafiki mbaya tena. Ukirudi nyuma. Sasa rafiki yangu. Ndio maana nakwambia yaani songa mbele tu, yaani usirudi nyuma kabisa. Sasa hii rafiki yangu tasonga mbele. Tuwe marafiki bora. Sawa. Hehe, rafiki yangu nilikumbusha. Unajua nilikuwa siandiki kwa hiyo nilikuwa nadharau. Nilikuwa naomba tunisaidie kuandika. Nina shida za kusaidia rafiki yangu. Sawa. Za asubuhi mwalimu. Nzuri mzazi, karibu. Asante. Mwalimu, nimepata ujumbe wako kuna nita. Vipi, kuna shida? Yeye mzazi wa nani? Mimi ni babake Arafa. Babake na Arafa. Afadhali umekuja. Mtoto wako ni mtoro, sasa hivi ana mwezi mmoja haji shule. Kwa hiyo unaweza kutuambia Arafa yuko wapi? Arafa yuko naye nyumbani. Anafanyaje wakati yule ni mwanafunzi? Mwalimu, katika jamii yetu hii unajua watoto wa kike hamna umuhimu wote wa kusoma shule. Kwa hiyo nikaona bora tu nimwachishe shule ili asubiri kuolewa tu. So kuolewa, na yeye anayo haki ya kusoma. Hata serikali yetu hii inatoa elimu bure kwa wote. Iwe ni mwanamke iwe ni mvulana, anatakiwa aje shule na yeye anayo haki ya kusoma. Nataka Jumatatu huyo mtoto afike shule. Mwalimu, nitakupatia hata kiasi chochote cha fedha mwalimu. Yaani mimi nipe rusho. Safari ya giza, safari ya giza, safari ya giza, safari ya giza. Ya giza abataki asome Arafa, abataki apate elimu Arafa.